wapatao 25 kutoka Mbeere Kusini, Kaunti ya Embu, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata ufadhili wa masomo kujiunga na shule ya sekondari ya Motherof eneo la Njoro, Kaunti ya Nakuru. Wanafunzi hao hawakuficha furaha yao kufuatia ufadhili huo, kwani wengi wao walikuwa wamepoteza matumaini. Nilikuja nikawaidia ya kwamba wanafunzi wale wawili watafanya kazi nzuri kupitia mtihani wao wa class 8. Nitawapatia scholarship kuanzia form 1 hadi form 4. Na kwa hivyo nimekuja kutimiza ahadi hiyo ya kwamba wale ambao walifanya vizuri katika mtihani wao na naingia kidato cha kwanza kuanzia wiki ijayo, tumekuja kuwahimiza ya kwamba ni ukweli na ni kweli ya kwamba nitawapatia scholarship ya miaka 4 kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Ya pili, pia nimekuja kuwahimiza wanafunzi msome kwa bidii. Msome kwa bidii. Kwa sababu ukisoma kwa bidii hata wewe utasaidika wakati mwingine ambapo labda tutarudi tena hapa kuangalia vile mnaendelea na masomo. Na kama tukimalizia mwaka huu tuone nani atakuwa. Kwingineko, mtazamaji, angalau watoto mayatima 1756 wamepata ufadhili wa masomo wa takribani shilingi milioni 2.2 kutoka kwa shirika la Horn of Africa kwa ushirikiano na shirika